pictures. Mr. Speaker, nataka kwenda kwa mada ya natembea. Mr. Speaker, who is natembea in this county? Who? Natembea ni nani? Mr. Speaker, atakiwa nakimbia, atakwe natembea. Bado, huku chini bado. Bado, amefanya nini? Atiwa leo waungane. Ati watu, mwenye meleta mada, ameleta mada hapa. Ati watu wa central, wameangalia watu wao wakaona hakuna. Wakaenda kusupport natembea. Hiyo ni uongo na hiyo ni doto ya mchana. Mr. Speaker, nakuja kwa party. Uchague mtu ama uangalie party. Mimi nitakuja nitaanza na party yangu ya ODM. Ukiona mali popote party imebeba mkono ya mtu, jua obvious amechaguliwa and ulisa pesa yake. Ukweli ni hiko. Ukiona murada anapita mbali ati ngoja tu nitainua mkono na Raila. Wamekaa tu mahali wanasema mimi hata sifanyi siasa. Napea baba kitu. Aende nisike mkono. Na sisi pia tunakuwa na ugonjwa. Kitu tu Raila amebeba mkono yake hivi. Tutapiga tu. Yaani sasa zingine unasema tu baadaye sipigi. Naita binadamu kile. Na Raila mbona udinga achukue tu mkono yake pap. Hata kama huyu jamaa alikuwa mbaya aje. Unashuka tu umepiga kura. So mimi ningeambia vijana na wazee pia. Ikifika 2027 usipigie party kura. Usiangalie party, angalia mtu. Angalia wale wote wenye alishikwa mkono. Ndio nasumbua hii Kenya kushinda wengine. Hey, hawa. Kaucho. Wenye alipewa certificate direct. Wanajua tu, mimi nitachaguliwa na nitaenda. Atapata pesa, alipe. Siku utamuona siku ya matanga. Anatuma 3,000 kwa matanga yenu. Na anasema kwa hiyo matanga, nitatoa viti 100. Hata hiyo ndi bado mnatuambia tucha. Raunia kuna mambo ya party. Na muda akikwambia register kwa party yangu, muulize party itanisaidia na nini? Sisi tumekuwa ODM tukiamuka asubuhi tunaosha uso na ODM. Ikifika land tunakula land ODM. Ikifika supper tunakula supper ODM. Hatujaye kumbukwa. Sasa je, we ni nani? Samuel. Samuel. Well, who are you? We ni nani? Samuel. Who are you? Samuel. Tunamuka asubuhi atuendi kazi. Tunalala baka njaa. Raila apate. Tukuli. Raila kapate. Raila kaenda akasindwa. Samuel. Tulivote. Lakini venye tulivote, tukapiga kura. Tukaibiwa. Tukakuwa namba 2. Kwa namba 2 tukaenda kutini. Sasa hivi tumetoka namba 2 tumekuja namba 1. Sasa ni kama Raila lose alikuwa namba 2. Lakini kwa saa hii Raila ni namba 1. So Mr. Speaker, nikimalizia. Nasikia watu wanaomba tuombe Mungu. Oh, Raila Odinga apate hiyo. Nataka niulize hapa. Tuoto. Tuliomba Mungu. Tukupata. 2-7. Tukaomba Mungu. Tukupata. 2013. Tukaomba Mungu atukupata. 2017 tukaomba Mungu atukupata. 2022 tukakesa hapo
Tulikesa hapo. Katoliki. Tulikesa hapo. Na tukupata. Ukweli gani sahi uko nayo? Unasema atafanya nini? Atafanya. Na je, akipata, we kama raia, itakusaidia na nini? Hey, awa. Sio napinga baba, sio napinga baba. Je, ikienda, we kama raia, itakusaidia nini? Imefika wakati Mr. Speaker. Mimi naongea hii mambo kulingana kitu juzi nimeona nini? Nimeona Omosh. Hapa kwa Gaucha inaitwa Kivaji. Kuna kitu Gaucha aliongea nikaona mbele. Nilikuwa Mr. Speaker, mtu anakuambia mumeteseka na yeye, lakini yeye anakula when others. Eh, hawa. Omosh pengine aduo mno. Na uje na tuambia venye anafanya nini? Wewe anakula. Jamii yako. Niko nyumba yako. Sisi tumelala njaa. Hatulali kwa nyumba. Tumeshikwa. Tumepigwa. Wengine bado wanaongea. Wana hata kutuambia nini? Mungu ana jamu si ndani. Mwanza kutuambia ODM. Mimi nilisikwa nikawekwa sel. Nikapigwa kama burkenge. Paka Mungu nakufia pale. Nikajifanya nimekufa. Na hati nakufia pale. Mbona unabana nini? Nimepata nini? Nilipata nini? Game ya Manu na nimepewa. Mimi na wawa. Mimi na wawa ati nakufia pati. Tumeenda kulinda, tulienda kulinda kura ya Raila. Hatukulipwa. Pesa hizi zilikuliwa. Na pia kama burukenge. Ati nakufia pati. Napenda kujui. Oda. Nime confirm. Juzi. Nime confirm juzi. Kumbe, ODM. Kuna wenyewe. Chini others. Na tulizama kitabu na kwa huo ulikataa. So mtambika. Mr. Speaker, nikimalizia. Mimi sio ati napinga, napinga kitu kinafanyika. Mr. Speaker, tumekufa na hii party. Tumekufa na hii party. Hatulali kwa nyumba, tunalala nje. Mimi nimesangaa juzi. Ati nani baka huyu mmoja wa kimbio nani? Kasimwe. Ati yako mbele sasa. Ana hata kura. Sisi si wajinga. Tuone mbele. Wakenya tuone mbele. Waje kupiga kura. Huyu ni mtu wetu. Sasa takuwa. Tutaongea maneno mengi ajana. Ninaweza fanya hata nilitoe nguni tena. Atuona kunda kumkuja hapa. Thank you, sir. What are the Omosh? Omosh, mane siyasa. Mane siyasa. Welcome to Team Okweli.